So kuna hii rumor hapa, Ferdinand Omanyala amedump wife yake for some gym chick. So people have been bashing him while others are in support of his actions. So kama unaweza kumbuka back then, Omanyala alisema kwamba wife yake ndiye amemsaidia, amefika penye amefika. Alisema kuwa hiyo time akihustle hakuwa na dough, hakuwa na anything, wife yake ndiye alikuwa analipa rent, akitoka training, akikuja kama amechoka, wife yake anamwekea maji moto, anamkanda vizuri, anasikia poa, then anarudi zoezi. I trained for 6 months. And we had no money. Thanks to my girlfriend, she was paying the rent and she was taking food. Wapi makofi ya mrembo? Makofi tena. Hawa wetu hawa. Najua sasa ipata ni noma. So yeah, ibeli ilishaisha. Sasa unapata zenye zimeraruka tu. So yeah, she was taking care of the bills because she was working. So alikuwa analeta dough kwa tebo anasema wewe fanya hivi in your training, in your rent, in your food. So at least ukitoka training at least ukirudi home mapata amechemsha maji hapo ananikanda nasikia smart but everything now yep yeah so everything is getting back so pia mimi pale nimefika sasa nataka ku take care of her so ata get anything she wants and she's been part of this journey. So after that Omanyala alianza ku prosper in life, alianza kushinda races, akapewa job ya kuwa karau ako kwa mshahara, actually gavana mlipa 200k per month. So na hizo tu ni do anapata kando, ujaweka zile do anapata from kukimbia. This guy makes millions. So after amepata hizo do, ndio ameanza kutafuta type yake. Sasa ameanza kuona wife yake si type yake, so ndio maana watu wamekama up online wameanza kumtusi, na wengine wanamsupport, wengine wanasema kwamba ati mtu akikusaidia kwa life it doesn't mean that you owe her your whole life. Na cheki, haimaanisha tuko na deni yake, wewe unaweza move on tu na life yako. Kama umepata maybe huyo mtu si type yako tena, you can move on. And others wamekama up wakisema kwamba mademu amekuwa akifanya hivi machali for long, so it's payback time. Na wanasema kwamba venye mademu fanya hivyo machali wanga wa complain sana. So this time because imehappenia lady, ma ladies wana complain sana. So what do you think guys? Do you think it's fair usaidie mtu hivyo then akishaomoka anakuacha tu hivyo, or you think that this guy has a right to move on with someone he likes?